zinasaidia watu kule, zinasaidia watu kule. Eti nafikiri pesa zangu nilizozitoa zitanipatia ukombozi. Kwa nini Yesu alikufa basi? Kwa nini Yesu alikufa? Kwa nini Yesu alitoa damu yake? Kwa nini kama wewe unaweza ukanunua ukombozi, kwa nini Yesu mwana wa Mungu aje afe? Ni kwa sababu hatuwezi kujikomboa, sio kwa sababu ya uzuri wetu, sio kwa sababu ya matendo yetu eti tutaweza kukombolewa. Ndugu yangu, hii leo lazima ukubali matendo yangu hayawezi akanikomboa. Lazima ukubali mimi niko na shida, na shida yangu ni dhambi. Yesu aliambia watu, utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Lakini wengine wakazungumza, wakamuuliza, lakini Yesu nasema tutawekwa huru vipi na sisi sio wafungwa? Lakini Yesu akawaambia, yoyote anayetenda dhambi ni mfungwa wa dhambi. Ndugu yangu, kama unatenda dhambi, wewe ni mfungwa. Hapa kuna wafungwa wengi ambao hawajui wamefungwa. Watenda dhambi nyinyi ni wafungwa, na Mungu anasema njoni kwangu, nitaweza kuwapumzisha, nitawafanya viumbe vipya, nitafuta majina yenu kwenye vitabu vya mauti na niandike majina yenu kwenye vitabu vya uzima. Ndugu yangu, hii leo lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. That is the first step, sehemu ya kwanza, kipengele cha kwanza cha kuokoka ni kujua wewe ni mwenye dhambi. Lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi, hicho ndicho kipengele cha kwanza. Na wale wanasema sijatenda dhambi, maandiko anasema dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu. Dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu. Na sheria za Mungu ni zipi? Watu wanaangalia tu 10 commandments peke yake. Hapana, hizo ni baadhi. Tuko na sheria 613 ambazo Mungu ametupatia kwenye vitabu vitano vya Biblia, vile vya kwanza kuanzia Genesis mpaka Deuteronomy. Na kama tuko na sheria 613, ni wangapi wanatimiza hizo sheria? Ni wangapi wanafanya kulingana na matakwa ya Mungu? Hata wengine wenu hamjui hizo sheria. Na Mungu anakuambia kama utavunja sheria moja kutoka kuzaliwa hadi kufa, ukivunja moja, basi umevunja zote. Ni wangapi wanaweza sema ameweka sheria zote za Mungu? Ni nani atasema hajawahi kuwa na mafikra mabaya? Ni nani atasema hajawahi danganya mtu? Ndugu yangu, dada yangu, sote tumetenda dhambi, na maandiko anasema kitabu cha Warumi 3:23 ya kwamba tumetenda dhambi. Sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kama utasema mi si mwenye dhambi, basi unajidanganya. Hakuna mzuri. Yesu alisema hakuna mzuri isipokuwa Mungu peke yake. Nakumbuka kama wewe ni mwenye dhambi, maandiko anatuambia kitabu cha Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Baada ya kufanya dhambi zako unaelekea mautini. Lazima utakufa kwa sababu ya kile ulichotenda. Lakini maandiko anatupatia kitu fulani, anatupatia hope hapo mbele. Maandiko anatuambia lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kuna karama hapo mbele. Kama hauhitaji kupata mauti, basi Mungu amekupa karama, amekupatia zawadi, amekupatia kitu cha bure ambacho kinaitwa uzima wa milele. Kwa hivyo kumaanisha tuko na uhai upande mmoja na tuko na mauti upande mwingine. Usipomkubali Yesu, unaingia mautini, unalipia dhambi zako, unakufa kwa sababu ya dhambi zako. Lakini amesema nitawapatia karama, nitawapatia zawadi. Kama utaniamini, basi nitakufa kwa sababu ya dhambi zako, na wewe utaenda scot free. Yaani ni kwamba kumaanisha Yesu alipokuwa pale msalabani, ni kama ni wewe ulifaa kuwa kwa huo msalaba, lakini akasema hapana, shuka, wacha mimi nipande.
akupatie uzima wa milele, akupatie wokovu. Hiyo ndio inaitwa uzima wa milele. Hiyo ndio habari njema. Kama ushawaisikia habari njema, habari njema ni kujua jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya madhambi zetu, zile dhambi ambazo tumetenda. Na kama unaamini, basi utakuwa mtu tofauti. So nimekuambia the first step, kipengele cha kwanza ama sehemu ya kwanza, ili uweze kukombolewa, lazima ukubali situation yako. Lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Lazima ukubali nimetenda mengi maovu na nastahili kuangamia kwa njia ya kufa. Na jambo la pili, lazima usikie habari njema ya jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko kwa sababu ya dhambi zako. Lazima usikie ni nini Yesu alifanya. Hiyo ndio habari njema. Na ukisikia, sio kusikia tu, bali usikie na uelewe. Watu wangapi wanasikia Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zao lakini wasielewe? Wangapi wamesikia? Ndugu yangu, lazima uelewe, kwa sababu we have to understand from our hearts so that we can be converted. Lazima uelewe kutoka moyo wako ili uweze kugeuzwa. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu alikufa kwa kumwaga damu yake kwa msalaba. So tunataka kuelewa ni kwa nini Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba. Ni maana gani alikuwa anamwaga hii damu yake? Ni nini? Kwa sababu alimwaga damu yote hadi maji yakatoka kwa ubavu wake, kumaanisha hakuna tone ya damu iliyobaki kwa mwili wake. Kwa nini Yesu alimwaga damu yake? Unataka kuniambia Yesu angeshikwa nyongo vizuri hakungekuwa msamaha wa dhambi? Au Yesu angezama kwenye maji hakungekuwa msamaha wa dhambi? Maandiko yanatupatia jibu kwenye kitabu cha Waebrania 9:22. Maandiko yanatuambia ya kwamba bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Hivyo kumaanisha ilibidi Yesu amwage damu yake ili tupate msamaha wa dhambi, kwa sababu bila hii damu kumwagika hatungepata msamaha. Sasa swali letu la pili linakuja, ni kwa nini damu ilikuwa muhimu kwa sisi kukombolewa? Ni kwa nini Yesu ilibidi amwage hii damu? Hii damu iko na maana gani? Ni nini inabeba ndani yake? Kwa nini damu? Maandiko yanatuambia na anatupa jibu kwenye kitabu cha Walawi, Walawi 17:11. Hiyo ni Leviticus. Walawi 17:11. Maandiko yanatuambia umuhimu wa damu. Maandiko yanasema uhai wa kila kiumbe uko ndani ya damu. Uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu. Na tumepewa hii damu kwenye madhabahu ili tuweze kufanya patanisho kwa sababu ya nafsi zetu. Kwa sababu ni damu inayofanya patanisho kwa ajili ya nafsi. Sasa umesikia? Kumaanisha kama damu ndio inabeba uhai, inamaanisha Yesu akimwaga damu yake kwa msalaba alikuwa anamwaga uhai wake, kwa sababu damu inabeba uhai. Yesu alimwaga damu yake, hivyo kumaanisha huu ni uhai alikuwa anaumwaga. Na kumbuka sisi tumemkosea Mungu na tunastahili kufa, lakini hapa kuna mtu anamwaga uhai wake. Sasa wewe mbona usipokee uhai ambao anautoa? Na watu wanauliza, mimi nataka kupokea uhai Yesu ambaye alimwaga. Huu uhai Yesu aliutoa kwa sababu yangu, nataka kupokea. Je, nitapokea vipi? Nitaenda kaivali nikateke damu yake? Au nitatoa wapi hii damu yake? Huu uhai wake nitautoa wapi? Maandiko yanatuambia vile tunapokea uhai wake. Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Maandiko yanasema lazima upokee kwa imani, na imani inakuja unavyosikia habari ya Mungu, unavyosikia injili, unavyosikia kuhusu habari njema, unasikia na unaelewa, ndivyo imani inazidi kwa moyo wako.
lazima uamini ndivyo uweze kukombolewa. Ndugu yangu, usipoamini hauwezi ukakombolewa. Hawezi ukaenda kanisani ubatizwe eti upate uzima wa milele. Hawezi ukaenda kanisani eti urudie maneno na upate uzima wa milele. Hawezi ukatoa sadaka eti upate uzima wa milele. Lazima uamini. Uamini kuwa Yesu Kristo alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako. Lazima uamini. Na ndio uamini, lazima uelewe, ndugu yangu. Lazima uelewe nini kilichofanyika. Utaamini nini kama haujui? Utaamini vipi kuwa mimi ni mtu mzuri kama haunijui? Lazima uamini kwa njia ya uelewe na uamini. Na kitabu cha Warumi 10:10 kinasema tunaamini kutoka kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kutoka kwa midomo yetu tunapata ukombozi. Kwa hivyo lazima uamini kutoka kwa moyo wako. Hauamini kutoka kwa akili yako, bali moyo wako. Na ndio uweke kitu kwa moyo wako, lazima ukue umeelewa. Na maandiko yanasema watu wengi wamepotea kwa kukosa kuelewa. Watu wangu wanapotea kwa kukosa hekima, kukosa kujua. Ndivyo watu wanapotea. Watu wanaenda jehanamu kwa sababu hawajawahi jua, na hawajawahi elewa, na hawajawahi kubali kwa njia ya imani. Warumi 10:10, nikirudi hapo, inasema tunaamini kutoka kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kutoka kwa midomo yetu tunapata ukombozi. Kukiri ni kukubaliana na Yesu, kumwambia yale ambayo amezungumza, vile nimesikia kweli ulinifilia msalabani ni ya kweli, nimeyakubali, nimekubali.